Shana umenijibia wewe ni mwanangu. Unatoka hapa unaenda kuwa kwa wengine tofauti na mimi. Au unanyima mimi? Nalipa unipi? Nalipa unipi? Unataka? Nalipa unipi? Utanipa? Kila siku wakazia kukulewa, chukulewa, hivi maishaye mpaka lini? Mimi sikutaki, nimechoka. Na mimi nimechoka tena. Tena. Nimechoka na mimi. Hiyo naogopa. Mwana mmoja anachoka. Hapo ulevi juu. Weka sikulewa, toka sikulewa. Hivi kwa nini unielewi? Eh? Na mimi nimekuchoka na kunywa kwa hela zangu. Kulewa ndo asili yangu mimi. Kwa nini kuna mtu anazaliwa na asili ya pombe mwenda wazimu kweli? Mlione vile. Kazi ulevi tu. Wanafikiri mimi nitakutaka mwanamume kama wewe, mlevi. Eh? Hela yangu kwani unanitafutia wewe? Hata kama kwa hela yangu, ondoka na mimi nimekuchoka. Unanitisha? Sio ndio nitaondoka kwa chakula. Unaona kama vizuri naenda kutafuta mwanamume mzuri kuliko wewe. Wewe mwanamume gani wewe? Kwanza mwanamume gani? Kazi kulewa tu. Inakuhusu nini? Hela yako. Nakuuliza. Hela yako. Ondoka. Sikuja kwetu nimeua. Nakuuliza kwetu nimeua. Muone vile. Asha, sasa nisikilize kwa makini. Nakwambia hivi, hapa kila mtu atabaki na mtoto wake. Mimi naondoka na mtoto mmoja, mdogo na wewe utabaki na mkubwa. Na huduma ulete. Sio kazi yako wewe kulewa tu alafu hata huduma nini? Asha. Asha. Lete begi tuondoke. Lakini mama. Lakini nini na wewe? Haya, fanya tuondoke. Kia na utoka. Enda. Watafuta mwanamke mwingine mbele. Tafuta na kutaka na wewe. Sina shida na wewe. Ondoka. Na mimi sikutaki nenda. Mimi sina shida na wewe kwa kile. Na mimi sina shida. Ondoka. Utaishia vyema kule na utapata wanawake wale viwenzio, sio mwanamke mimi mwenye busara kama mimi mwenda wazibu wewe. Ondoka. Ndio naondoka. Lione vipi. Chamlea mwanangu kwa sababu mimi mwenyewe tashindwa cha kumlea. Haramu. Mimi nampata mimi na kubali ule wangu. Ondoka. Lione hilo. Nangu. Tashindwa cha kumlea. Ondoka. Mbabu mkubwa, we maraya mkubwa, nata toka! Kupsa wewe, wale! Huko mishati buwana na babako. Tumegombana kama ni mini mechoka na ulevi wake. Mara kikila nikimwambia sikii. Mina ondoka zangu. Lakini mama. Lakini nini? Solusha kaisha mama. Hey, asi ya mbuna unialewi. Emu nisikilize mwanangu. Haya mambo ni ya wakubwa wewe ni mtoto uyajui. Lakini ukikuwa, ukiolewa, utayajua. Na utaona uchungu wake. Mimi babako nimemchoka kabisa. Yani nimemchoka nikaamua mimi niondoke. Sasa, naondoka na mdogo wako. Uwe utabaki na babako. Uwe babako sio na mchekea chekea tu. Atakusumbua. Atakuletea mambo yake hayana maana yoyote. Wewe hakikisha unamuendesha kama gari bovu. Asikuchezee. Nakuelewa mama. Ehe. Naenda pale kwa Mama Adija wala siendi mbali. Ni kwetu siendi mbali popote. Una shida yoyote na tatizo lolote? Pale. Uje uniambie. Sawa. Sio unakaa kimya. Sio babako mara kakalewa huko kakupiga, mara siju kukufukuza, mara siju kukufanyaje. Njoo pale. Umeelewa? Sawa. Hai, tendo. Namaskia. Bye bye. Ehe, mwanangu bora ulivyofika. Sikao baba. Maraba. Kani kumbene no moja. Unisikiliza kwa makini. Mamako hapa tumetimuana. Tumegombana. Mbona sikuwa? Nisikiliza ni kwambi. Alikuwa nasema kama nanipenda kumbe. Hakuna lolote.
anadangadanga huko mitaani anasema acha ulevi ulevi, kumbe yeye ndio anafanya mambo mabaya. Sasa unisikilize kwa makini, nimetimbuana naye. Mimi baba yako, uniangalie mimi. Chochote kitakachokosekana huko niulize mimi. Sikutubi mwanangu, nitakulea mpaka utakuwa. Ukitaka kula, ukitaka sabuni, ukitaka mafuta, ukitaka rosheni, niulize mimi. Acha na mama yako yule maraya tu. Hana lolote. Anajifanya kupenda kumbe hakupenda, anajifanya nipenda kumbe hanipendi. Mnafiki mkubwa yule. Umenisikia vizuri? Umenielewa? Haya, usibabaike, mimi baba yako nipo. Na usipate taabu, mimi baba yako nipo. Usipate shida, mimi baba yako nipo. Nitakuhudumia mwanzo mwisho. Naondoka. Kama hivyo shoga yangu alionikuta. Kwa mwanamume ni mlevi utafikiri kitu gani? Nimefanya mtiti huko. Hey. Mwanamume yule hata kidogo. Kila siku kelele, kila siku kupigwa. Mwanamume hatutunzi, hana lolote. Mimi mwenzangu nimeshindwa nikaamua niondoke. Hivyo nimemwacha yule mwanae mkubwa. Nimekuja na huyu. Sasa nakuomba rafiki yangu, ni stiri nikae hapa kwa muda mchache tu. Nitafute jinsi ya kufanya. Kwanza pole sana. Asante. Sasa mama Asha, ameshindwa hata kuyajenga na mume wako kweli mlee watoto zenu. Wewe umeona mwanamume naye yule? Kila siku tuyajenge, kila siku tuyajenge, tutayajenga magorofa mpaka. Yaani mwanamume haelewi, asikii. Kila siku naongea neno hili moja, acha ulevi lakini anielewi. Mimi mwenzangu nimechoka. Tutayajenga hayo mpaka lini? Kwanza kipigo, hebu niangalie. Na apigo utafikiri mimi punda. Kwa ndoa gani? Nimechoka. Basi sawa. Mwenzi wangu, tafadhali rafiki yangu, nistiri mwanamke mwenzio. Yamenikuta. Kwa siku chache tu, nakuomba. Basi shoga yangu hata usijali. Nyumba ndo hii tutakaa. Mimi kwanza mtu wa kutoka toka muda wote. Dakika mbili nenda zangu kuswampa. Kwanza nimeshapata mlinzi tena. Nyie karibuni. Yaani kueni huru kabisa. Mimi mwenyewe ndo nimekubalieni kwa moyo mmoja. Karibuni. Asante. Asha mwanangu, chukua begi peleka ndani. Usifanye na chabu. Mimi nimechoka bwana. Na kila siku unakuja unalewa unanipiga tu za pombe unanijua mimi. Hapo akalio ulivyoniumiza. Nakwambia mwanamume sikutaki, nimekuchoka. Unafanya maisha yangu. Unafanya maisha yangu. Nakunywa kwa pesa yangu. Nakunywa pombe kwa pesa yangu. Takuvunja. Sasa unataka nafikie na kukupiga. Takupiga takuwa. Takuwa mimi. Unaona mama kipapa papa. Usiende mama kijinga. Unanifuatilia. Nakuwa sasa hivi. Sitaki mambo ya kunifuatilia. Umesikia? Sitaki. Asha. Abe. Njoo mwanangu. Nisikilize mwanangu. Tena unisikilize kwa makini. Unajua maisha yako. Unaona jinsi tunavyoishi. Sasa ikifika leo, oga vizuri, jipare mwanangu, lipstick yako, wanja wako, tafuta kidera chako kizuri. Toka. Ili upate huyo baba upate kustirika. Umenielewa? Nimekuelewa. Tukipata hela, twende tukapake chumba. Tutakaa hapa mpaka lini? Yule bibi bwanake akija sisi tutalala wapi? Tutaumbuka. Kwa hiyo cha msingi, wewe chakarika.
Katafute baba. Akupe, hakikisha anakupa hela. Sio anakutumia tu. Hela anakupa. Hamna chaburi hapa. Chaburi salamu tu. Umenielewa? Lakini mama. Lakini nini? Sio kama mwanangu unakufundisha tabia mbaya. Au unakwambia una mambo ya ajabu ajabu. Hapana. Hakuna mzazi anayependa mwanae afanye mambo ya ajabu leo. Ila ni maisha. Unajua maisha yalivyokuwa magumu. Ukisikia dunia ndio hii. Dunia gunia, dunia kiganja cha mkono. Umenielewa mama? Nimekuelewa. Sikufundisha tabia mbaya sawa? Sawa. Sisi maisha yenyewe ndio haya, maisha ya taabu. Ili tukae vizuri na sisi. Baba yako kule kitu kidogo. Nimepigwa nimechoka. Ni Mwenyezi Mungu. Baba. Baba, shikamoo. Kama na shikamoo mali na kanunue gari. Mamasha nimemkuta. Mamasha hapa kwake hapa. Mamasha naishi hapa. Yuko kwa mara ya wenzake. Yao kama ndio mara ya wenzake. Toka hapa nenda. Aya. Nimekuita. Chai mkubwa ondoka. Pia ukikuna kutona ndio kinapaka. Usirudie tena kuja. Mshaze mkubwa. Shogangu bora tunivyoonana. Sababu nimetoka ndani sasa hivi nimemkuta baba lakini kilichonikuta sina taa. Bora. Yaani babangu siku hizi amekuwa ni mlevi. Unajua mlevi? Yaani mambo yake ndo kama hayo. Kwani ana matatizo gani? Sema nimeachana naye kwa sababu namheshimu mama. Sawa. Kwanza mama yuko wapi? Mama amegombana na baba. Na hivi ninavyokuambia wameacha. Wamegombana? Wameachana? Kisa nini? Yaani babangu mimi ni mlevi ninavyokuambia, mkorofi, anapigana na mama na ndio maana ameamua kuachana. Mimi naona ni kisa ndio hicho. Tutiani. Basi sawa. Ila kikubwa sana mama. Mama ameenda wapi? Yaani mimi nina shida naye sana. Ila mama aliniambia hayuko mbali na hapa. Yuko kwa mama mmoja anaitwa Mama Adija. Mama Adija pale juu kwa mzee Saidi. Hapo hapo. Haya shogangu, basi mimi ngoja niende. Haya, kaa makini na mzee wako manake. Mama. Hey. Sasa kuna mwanamke sana mwingine. Sasa unajua tena mwanamke kupendeza. Umekucha hivyo natoka. Mwanamke wa mjipambe, upendeze mwanamke. Sio nao ndio tena. Mwanamke sawa kunoga huko shoga. Pole. Mwanamke kupendeza, mwanamke unukie utu. Watu wakuone. Sio unakaa kiza kiza huonekani. Ninatoka naenda kwa babako. Unielewa? Sasa na hiyo unakaa kaa tu hapa kihasara hasara. Uvae vizuri upendeze uonekane. Ndio mwanangu. Alright. Kama mbara mwezi. Hapo ndani hapo nimefunika miogo na chai. Unywa ushibe ili upate nguvu. Kwa heri. Shogangu. Shogangu, nimetoka kwako. Kilichonikuta sina tamu huyo mumeo alichonifanyia. Kaze lo nito vitu matumaniwa au? Mabe ndio la mwezi wanatoka tu kanivamia. Yani? Sikuchupu yani. Kutane na angu yangu. Japokuwa nina makubwa leo nikuza huko. Haya. Yani huu mguu nimetoka kwako. Kanitimua. Ila kizuri zaidi nimekana na mwanao Asia. Amenielekeza unakaa hapo kwa Mama Adija. Ndio. Sawa. Mimi nina kitu nataka nikwambie. Haya, kitu gani? Mimi na shughuli. Nilikuwa naomba uje. Yaani usikose kwa sababu nakuamini na kutegemea shoga yangu. Wala usijali shoga yangu. Nitakuja huko kwako tuongee mwezio na tu hii nataka nilibadike. Umenielewa? Huko huko kwako nitakuja tu. Asha. Asha. Unaonekana umechoka sana.
Hamna, kawaida tu nimepumzika. Sawa, mama yuko wapi? Mama kalea katoka kidogo. Lakini si anarudi. Basi sawa mwanangu, mimi natoka. Kaza nikakata siku 5, tunajua mimi mtoka kutoka ila tipu hii itakaa kidogo. Naomba mniangalize nyumba yangu. Mama akija utamwambia. Samana bosi mkuu eh. Nimekuona umetokea pale kwenye nyumba ile pale ya kwa maadili hapa mkaka pale. Eh, na kama. Kwa hiyo wewe ni unaimtoto wa nani basi? Mama. Ah. Kwa hiyo wewe ndio washa mwenyewe. Umekuwa kubwa. Mkubwa mkubwa. Umekuwa mkubwa mkubwa sasa hivi. Na kwani Asha samani lakini. Umeolewa? Sijaolewa basi. Nasema kweli? Sawa, lakini si utakuwa na simu kidogo tubadilishane basi simu ni kuwasiliane mimi. Simu ni sina hapa na kuna mama. Sio kama mama acha nazo, mimi nataka namba zako wewe niongee na wewe kwenye simu, sio simu ya mama. Usimama wewe acha nayo. Sawa? Nataka leo jioni tunane ili tuzungumze vizuri kwa utulivu kama kawaida. Sawa, sawa. Usiniogope. Nitaidi basi ndapata kusubiri pale pembeni pale kwenye uwanja uwanja. Sawa? Sawa. Usinieke basi. Sawa mama eh? Ah. Asante. Haya. Mwanangu chakoma. Unajua? Nipange mwanangu njiani na kuna kwenye goma langu baba yangu yule mtu mzima. Unajua mtu mzima yule shangingi. Unajua vile? Kama sijafika amani. Kakutana mtu mzuri mrembo cheupe kama papai. Nikakutopisha pale pa. Msimiki kidogo. Mtoto katulia akanisikiliza. Nikawaza kumwaga voko pa. Mwaga voko mtoto anaelekea akaanza kuelekea kibla. Nikamuuliza pa, unakaa wapi? Oh, nakaa pale nyumbani pole nilipotokea pale. Akasema, ina maana ndio waisha mwenyewe. Ndio mimi mama. Loka fanya pa. Leo. Bala. Nikamtuliza pale. Sasa nitakaa kwa simu basi. Tutaona basi msina simu ringa ringa mbaya. Na mwingine mimi sitaki mtaka nale na wewe jioni ya leo. Tuongee vizuri. Ngoja kwanza. Popa, ninavyojua mimi yule binti na yule mama ni mtu na mtoto wake. Sasa unavyoniambia umemsimamisha, umemuimbisha, fresh kakubali. Wewe uone kama utakuja kufambua ajabu. Yaani wewe unataka kula kuku na mayai yake ambazo hizo sio depo nzuri. Sikia bana cha. Wewe mtu mzima. Akijua, ajue, asijue kimpango wao. Mimi nakula kama kuku na kina mama yake, kama kifaranga na mama yake, potele mbali. Mimi sijali hilo. Hiyo sio mwanangu, mimi nakushauri kutokana na wewe mwanangu. Unajua hapa kijijini mwanangu umefanya sana vurugu za kutongoza tongoza wanawake, nafu angalie. Hasa kama bibi mkubwa yule wewe kijana mwanangu umefanyaje mambo. Aha. Tayari nishakujua. Kumbe akili yako unataka mimi nimwache yule mtoto mbichi yule nikapambane na yule mzee na yule bibi. Wewe nini wewe kabu nini mwanangu wewe? Mimi nakuona kuna mtu wa maana na akijimamu unataka unipotezee ili wewe nayo wewe au sio? Popa, mimi sina maana hiyo. Labda wewe ndio unachukulia hivyo. Mimi sipo. Baridi mwanangu, ushakusoma. Wewe sio kabisa mwanangu. Ha, kaushie. Hamna popa mwanangu. Mtu mimi nakuchana kutoka wewe na mwanangu nataka utembee mjomba. Shangazi si una wote utamaliza kijiji. Wewe mwanangu anza nikupe makavu. Baby, vipi? Poa, sasa ndo nafanya nini?
Kwani umekaa sana? Ndio, umeneka muda mrefu tu hapo. Unajua nini? Nahisi tutakuwa tumepishana. Wakati wewe unakuja huku, mimi naenda kwako. Wewe tumepishana katikati hapa. Ila nisamehe tu mwanzo wangu. Mimi kwa nadhani nimeambia naweza nikarudi au nisirudi. Sasa hivi ikifika saa 10 kuna sehemu nitakwenda mara moja na biashara zangu na kuangalia afu kisha nitarudi. Kwa hiyo naomba unisubirie usitoke, sawa baby? Ushaanza tena. Nisubiri mpenzi wangu narudi. Umeelewa? Acha kudekadeka na wewe. Wewe na utanitoa roho wewe. Mimi mwenyewe kama nilitoa roho. Ni kicho vijicho kicho. Kwa hiyo wewe unafanya nini? Unani tena hapo? Sasa kudondoa na nani ngapi? Maskini, pole baby. Twende ndani basi. Mbona umechelewa sana kufika hapa? Silijua kwenye chapo nyuma na maana nikachelewa. Ah, maskini. Pole. Na maana utakuwa umepotea potea? Eh, nimepotea mwanangu. Pole mama yangu. Chapo. Sasa ya kuchelewa. Unajua Asha wewe ni mrembo sana. Tena mrembo mithili ya malaika. Yaani umeumbika kama malaika. Na hata kama utapita mbele ya marijali umekaa sehemu wanaume shababu wamekamilika, lazima waje kukutazama tu. Kwa sababu wewe umeumbika mno. Yaani mzuri. Unajua wewe mzuri Asha. Yaani kikweli kabisa. Nitakia kukupenda sana. Yaani nimekupenda na natamani wewe uje kwa mke wangu ndoa. Kweli au unanidanganya? Haki ya Mungu vile nakupenda kweli. Siwezi kukupea Asha. Nikukupea mrembo kama hivyo ah jamani. Eh? Niamini basi mama. Kubalia kweli? Eh, ndio kweli nimekubalia. Ngia hapo na lengo. So hapo kumenikubalia kweli? Eh, ndio kweli. Kweli? Eh. Asante. Asante sana. Asante Asha. Sasa nataka kuongea kitu kimoja. Yaani natamani leo baadaye tuonane. Ikiwezekana nyumbani pale tuongee vizuri katika la utulivu. Maana hapa njiani hapa wapea wengi. Si unajua? Wewe utabidi uje basi. Sawa, kama mama kaikurudi mapema nitakuja. Sawa, mamako atarudi. Najua atarudi tu, atarudi tu. Sawa, atarudi tu, atarudi tu. Hata sikuweki. Nakutegemea. Mimi nakutegemea. Sio kanieka pale yule. Usichelewe kuja basi. Chelewa. Nakutegemea. Ah. Twende basi nikuonyeshe kwangu unapokaa ili upajue. Acha kidogo. Eh, mwanangu nambi. Nikwambia nini, ndio jicho vipi? Dondola ameningata. Dondola wapi shefumaniwa shoga yangu? Nimefumaniwa na nani mwanangu? Ah! Dondola ndo amenishambulia, bora nimekoma. Cha moto nimekipata. Jana mdogo anifa alikuja. Kaja akasema yeye anapoenda huko anaweza siruli au akarudi. Kwa hiyo tumlindia nyumba kwa siku mbili tatu. Ah, sasa. Vipi? Lakini shoga yangu na jambo langu. Hai, niambie tena jambo gani? Yana nimetoka tangu mchana kwa kanjiani. Mhm. Anamtaka. Ana hela? Mama umeona kwanza? Mm. Eh. Ana hela yule. So unamuona tu mtu ukajua basi anatakiwa awe na hizi mwanangu, sio bure bure. Hela anazo bwana mama, ukimuona mwenye utakubali. Hapa ni kuinua majeshi huyo uende. Umenielewa? Eh? Eh, haya, fanya uondoke. Haraka basi.
baba. Hatari kaka. Kama kichuyo kapuja krosi. Krosnongo ndani. Wa. Watwe. Waya. Waya. Joko wangu. Joko wangu. Hatari baba. Upo unafurahia upumbavu. Huo ni upumbavu. Kwa sababu katika maisha hakuna tuzo ya ngono. Yani huo kuna vitu unavifanya. Sio ujielewi. Kijijini hapo ushakuwa kama mambo yao kama ya ajabu ajabu. Kijijini hapo ushakuwa kama fagio baba. Wewe unafagia uangalie nani unani unani unani. Mwisho wa siku utakuja kutembea na mwanamke wa mwenyekiti wa kijiji hapo ufukuzwe. Babu sikia nikwambie. Sawa, haya maisha na ndio maisha yangu. Alafu sio hao tulizungumza sio nani sio nani. Mimi sio hao tu. Mimi hata bibi, hata mjukuu akijipitisha kwangu tu mimi napeleka. Nampelekea moto. Pelekea moto, pelekea moto. Hatari baba. Wewe kama ndugu yangu lazima nikushauri. Kwani mimi wanawake siwaoni na waona, lakini kuna sometime unabidi uwe na stara kama mtoto wa kiume. Sasa wewe unapiga mama mtu, mtoto mtu, umeniambia paka shangazi kuku akija nani wote unafagia. Wewe unajituna mwanangu, unachukulia poa kuna maisha baada ya haya brother. Hata kama siku zote anasema hivi, kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa hivyo ndo naondoka kamba yangu ndo hii baba. Wewe unataka nile wapi ndugu yangu? Mimi kidume shababi, shababi. Sawa. Kidume. Sawa. Umeelewa ndugu yangu? Nimeelewa. Eh. Yaani yule mpaka anipa hela. Anataka nikunioa. Wewe. Kwa hiyo umemjibu nini? Mama nikataa nimwambie haya aje. Nilifikiri mwanangu umekataa. Yaani kama ungekataa ungenishangaza sana. Isitoshe na ile ile mishamba minanasi kule bondeni. Ya kwao. Mitanuli ya mkaa ya kwao. Soma tajiri ya. Bora mwanangu uolewe. Uache kudanga. Hai nataje kwa mfano uache kudanga mama. Sasa mwanangu wewe ushaolewa una mumeo. Kinachokuhangaisha kitu gani? Kuhangaika na wanaume wengine. Utabaki na ndoa yako muheshimu mume wako. Ili tuachane na hiyo masuala ya kudanga na sisi tusitiriki. Basi nitaacha. Ndio uache. Jana nimekutana na nini na yule Sabrina. Kanialika shughuli. Ah, shughuli sana. Na tunaenda wote. Wewe, siwezi kumwacha shoga yangu shughuli afanye peke yake. Nisipoenda. Ataninunia. Unajua tena yule kwa kununa. Na hapa nyumbani lakini atiko ndio. Baba yako ndio. Mimi nimeshamwambia. Naenda zangu kwenye shughuli, wewe uje nyumbani hapa ulale. Ili atulindie nyumba sije tukaibiwa bure. Je, mwache alale hapa sije ndio tukakesha huko? Sikubali. Hey, hapa apindui. Hey. Wafanya mchezo ni na mimi. Imana ila dukunda. Dukunda bosa magora gore abana abakuze bosa abakuze. Mwanangu. Upo baba yako mi chuma. Mi jembe. Utakula na utashiba mimi. Napiga kazi. Mrebe lakini napiga kazi. Hela inaingia. Sana mrebe. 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 Hivi. Mi jembe. Mi chuma. Atukitembea mitaani atasema baba na leo akili chuma. Enzi zetu hizo. Acha. Oh, mbwa. Mateso. Mateso. Uhangaika. Akisa kuhangaika. Lakini unaweza kuhangaika tunapata vitu. Usipohangaika huwezi kupata chochote. Nisipangaika ningepata hela. Mateso. Sasa mwanangu, unaweza kwa yule misa. Ukifika mwambie hivi, akupe ile bila rangi ya daka blue ile. Ile ambayo mimi nalipenda ile siku zote ananunulia zima. Mwenye anajua. Nikirudi tu nataka nilizo kwenye shughuli. Yaani nikirudi tunamrudishie. Sawa, nenda basi haraka haraka mwanangu usichelewe.
Yaani mwambie nikirudi tu namrudishia sawa eh? Eh, fanya haraka usichelewe. Halo. Eh, vipi sasa mbona unachelewa? Ah. Sawa, ndio maana mimi nakupenda wewe. Nakupenda mpenzi wangu. Kweli. Ah, basi fanya haraka, subiri. Mimi nataka niondoke hapa nikuache unilindie nyumba, mtazangu ni shughuli. Akilia, amna mwenzangu nani kalala humo? Hivi kuna mwingine zaidi yako jamani na wewe kupenda hivi? Kweli. Ndio. Hapa mimi nipo na mwanangu ila nimemtuma kula kwa mzai. Ah, ametoka. Bas sasa ndio limeisha. Cha kufanya mimi kuna sehemu nakimbia mara moja, ni baadaye nitakuja. Na hiyo wewe ukae hapo nimwambie ni wangu kama mwenyewe. Ila sasa sina uhakika. Kama narudi au sitarudi, nitakuelekeza funguo inapokaa. Umeelewa? Bas kusubiri baby. Bado sijali imeisha kabisa. Yaani kama narudi sawa, hata kama sirudi lakini lazima nitakuelekeza mwenyewe ndani. Asina shida. Ah, baadaye. Nimetoka kwa mama kanchuma. Kweli? Eh. Wewe. Eh, ngoza nani? Ya mama. Baadaye tunaenda kwenye shughuli. Kweli? Sawa, na mimi kuna sehemu nilikuwa nimetoka huko nenda kumshemsha za mkate. Eh? Sasa wale tunaenda nyumbani pale mama moja na mkuone. Mzangu na kukupa. Yaani mama wangu hata sio mkali wewe tuende tu akuone. Atafurahi kama ni. Sikia. Siku nyingine nitakuja nimejipanga angalau hata siku mama akija pale au nikija pale kwa mama pale nimpe ila soda nini na fry na enjoy nini wacha naenda au unasema au ndo menuna eh ndiye nisinunie vipi jamani wote kuja kwetu sasa nitakuja bana niamini baby sawa baadaye baadaye Jiramba mwaka mzima. Mimi sipendi bwana kuchelewa kwenye shughuli za watu. Hata tununie si unamjua Bi Sabrina kwa kununa. Aya fanya haraka haraka tuondoke. Alafu. Ukichelewa kurudi au tusiporudi, nitampigia simu babako nimuelekeze funguo. Sawa. Sawa. Ya la maana tunajua hapa mna mtu kwa shida. Fanya haraka. Hey, vipi? Safi. Ehe, niambia ufunguo umesema umeka sehemu gani? Ah, pale pale kwenye mtumbwi. Basi sawa, haina shida. Mimi nabii nafikiri simu mrefu nitafika hapo, nitakuja. Ila kuna mara kidogo nitapitia afu nitakuja kulala hapo. Haina shida, wala usijali, kwa na amani na mimi mpenzi wangu. Ah, naweza uwe makini unapoenda kwenye shughuli. Kwa makini huyo. Ah, nakupenda. Haya. Mwa. Mwa.
Wewe mimi kwa pombe na kwa fresh machini. Eh. Sikaomba. Sawa baba. Ulikuwa? Nilienda kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yako? Unaenda kwa wanaume zako? Unasema ulikuwa kwa rafiki yako. Kwa hiyo unaonekana kama siku hivi vimekuwa eh? Sasa. Unaona umeshakuwa inabidi unipe mimi. Zamu yangu mi babako. Baba, maneno gani ambayo unaongea? Utanipa. Simeshakuwa? Eh. Leo ndo zamu yangu. Wewe. Shanzi wewe. Nikikuona hapa tena, sitaki ukanyage hapa. Unasema ni wewe? Wewe? Ah, wewe. Nani? Joku. Joku nyuma. Samani. Mama nimemfuta. Kwa bahati mbaya mama yako amenifuta. Kutoka mmoja wa. Za kitu shughulini huko kama hicho. Pole sana, pole. Lakini si mbaya, unajua huu msikilize. Kama utajali, mimi nipo kwa ajili hapa, nipo kwa niaba ya kulinda hii nyumba. Kwa kama vipi, utajisikia utawala tu kwa usiku wa leo, kwani kuna mbaya? Yaani kwa kweli mimi hata siwezi kumini. Kwanza ni siku hii nimekukuta hapa kwa mama. Mimi nahitaji kulala naye kwa mtoto wangu na dume mimi mtoto wa kike. Mama atanifikiriaje? Lakini sawa, mimi ni mlinzi tu. Nipo kwenye hapa kulinda nyumba. Kwa hiyo utalala mimi utalala pembeni kule mimi utalala mwisho. Nitakuwa nakulinda kwa sababu kazi yangu ni ulinzi. Kwani kuna baya hapa jamani hapa? Uko na amani. Alafu kitu ambacho pengine unajua hizi ndio wangu. Uwezi jua anaweza kawa ni mke wangu wa ndoa. Nikakuoa tukaishi pamoja. Eh? Mimi kwa kifupi sina mtoto. Wala sina mke sijaoa. Kwani kuna baya mimi nikiwa na wewe kawa penzi jamani? Kuna baya hapo? Sasa mwanangu, utabidi wewe uondoke, urudi nyumbani. Babako atatoka, unajua hii ni asubuhi, aende kwenye shughuli zake. Mimi nitabaki peke yako. Mimi nitabaki hapa niendelee na hii shughuli. Si unajua tena mimi ndio mama shughuli. Unaona? Nikiondoka Sabina atakasirika. Si unajua kwa kukasirika. Siwezi kumwacha peke yake. Kwa hiyo yatangulia. Ili ukalinde nyumba. Mimi namalizi hapa, nitakuja. Mama, baba mwenyewe kama saizi atakuwa bado hajaamka. Lakini nayo sile kurudi. Maana yake utaganda kama barafu. Sichelewi mwanangu. Ah, nenda basi wapi. Unajua asubuhi. Dasia, mbona sielewelewi? Uelewi nini? Nisikilize mdogo wangu. Huyu ni mpenzi wangu. Na jana nilikuja hapa. Huko nyumbani kwa kuna matatizo. Ila nikamkuta huyu ndo mlinzi hapa nyumbani. Kwa hiyo tumeelewana. Kwa hiyo kuanzia leo huyu shemeji yako, sawa? Wewe. Sikiza kwa makini, umeelewa? Huyu mimi sio shemeji yangu. Mimi huyu bwana wangu, si unanielewa?
Unasemaje wewe? Unasemaje nini? Hujasikia? Nisikilize, usitaki kunivuruga. Mimi huyu ni mpenzi wangu. Yaani wewe huyu ni shemeji yako. Huyu mwanaume wangu. Kwa hiyo wewe umetuchanganya mimi na mdogo wangu, si ndio? Hapana, mimi rafiki yangu tu. Rafiki yako? Na wewe acha umalaya, umesikia? Na mdogo wangu. Namfuata. Unalia nini? Mama. Mama na mwana Dasia. Afanyaje? Dasia ndiye na mwanaume wangu. Sisi mwanaume wako wako wewe. Eh? Sasa tutemeaje naye? Ndio jana. Dasia aliolala naye ndani. Ulivondoka nimekuta ndani amelala. Humu ndani? Ndio. Ni mwanaume gani huyo? Popa. Popa. Kwa hiyo wewe mwanaume wako ni popa? Ndio. Asha mwanangu. Hivi unajua kama yule babako, yani mwanaume wangu mimi ndo katembea naye wewe? Mimi sio baba yangu, ni mwanaume wangu. Mimi ni mama yako, unajua unaweza kunijibu hivi wewe, mshenzi wewe, mshenzi mwenyewe. Mama mkubwa. Mama ni mama mwenyewe anakuleta mambo ya kishetani. Asha mwanangu. Asha. Ah. Mwanangu. Sakae leve akrema zero apoio a tu pombe asubuhi na jioni kwa pombe kwa pesa yangu mimi hakuna anayeweza kunibabaisha naona oja kwambie kitu jana umenijibia wewe ni mwanangu unatoka hapa unaenda kuwapa wengine tofauti na mimi au unanyima mimi Dari pa unipi! Niatik!
Thank you.